anasema wewe umekuwa Zakayo mtoza ushuru wa Kenya. Wewe tunasema ukubali kwamba ulishinda kwa uchaguzi. Toka katika ikulu. Baba ingie huko ndani. Tunaongea maneno ya kingwana. Hatutaki vita. Tunataka ugomvi. Lakini vile vile hatutaki vitisho. Kama wa Kenya tuna haki. Na haki ya Kenya haiwezi kuchukuliwa na kunyakuliwa na mwewe. Wa Kenya wana haki kupata uongozi ambao wao wenyewe walichagua. Wanaazimio wanasimama imara. Wanataka imani. Wanataka haki. Peke yake. Sisi tuko na nyinyi hapa kama Wakristo. Asanteni sana. Mungu awe na nyinyi.